Haleluya, haleluya. Asifiwe Mungu aliyetuumba. Atukuzwe Bwana aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Hebu kidogo nieleze kwa sura na mfano wake. Sura ni roho yako, mfano ni mwili wako. Kwa hiyo wewe ni mfano wa Mungu, lakini roho yako ni sura ya Mungu. Maisha unayoishi sasa ni mfano wa maisha ambayo uliumbwa kuyaishi. Lakini mfano utaamua ukweli. Kwa sababu mfano wako ukiwa ni wa dhambi, utaishia sehemu ya wenye dhambi, jehanamu. Lakini mfano wako ukiwa ni mtakatifu, utaenda mahali kuliko na watakatifu. Sagadra ya kamasi. Haya, sikiliza. Nasema hiki ndiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Emesederebesaka. Lakini umeambiwa kuna vyakula viwili. Kuna mana waliokula babu zenu, na kuna chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Na ni mwana wa Adamu ndiye ameshuka kutoka mbinguni, na mahubiri yake ndo chakula. Lakini maana waliokula ndo mahubiri ambayo umehubiriwa. Huyu akahubiria huyu, huyu akahubiria huyu, huyu akahubiria huyu, huyu akahubiria huyu. My Lord. Mimi ndimi chakula chenye uzima. Sikiliza ujasiri ndani ya mwana wa Mungu. Chenye uzima akiongea. Kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kwa hiyo kama unatafuta uzima wa milele, tunajua chakula chetu cha duniani kinatupa uzima wa miili yetu, si ndio? Kinapeana uzima wa miili, si ndio? Alafu chakula cha kilichoshuka kutoka mbinguni kinatupa uzima wa mbinguni. Na uzima wa mbinguni unaitwaje? Uzima wa milele, lakini unaanzia duniani. Amen, amen, amen. Unaanzia duniani. Lakini sasa ukitaka kutembea safari ya kwenda mbinguni, kula chakula kilichotoka huko. Na jiulize, mbinguni haionekani, si ndio? Mbinguni haionekani. Hii juu ni mawingu. Lakini tunajua mbinguni ni kupanda huko. Huu ni ulimwengu wa rohoni, lakini ulimwengu wa mbinguni uko juu. Amen. Lakini haionekani. Inamaanisha chakula cha mbinguni, chakula cha mbinguni ndo hiki tu, lakini hakionekani kama kilivyoandikwa. Unaona hii Biblia kama ilivyoandikwa, usiitafsiri hivyo, ndio utakuwa unakula chakula cha mbinguni. Lakini ukitafsiri hivi ambavyo inasema, akawaketi chini akawaambia, wamekaa na sisi hawajakula, mikate 7 samaki 2. Unasema kama Yesu alivyolisha watu mikate 7 na samaki 2, atakulisha wewe mwanadamu, atakuvisha wewe mwanadamu. Aliweza kuwashughulikia maelfu, atakushughulikia? Hapana. No. Waambie chakula hiko sicho cha mwilini. Hata mitume hawakuelewa. Watu wanasema kwamba mitume hawakuelewa. Aliwaambia hapa chini, akawaambia hamjafahamu bado. Hapa chini 21, hiyo tu 8:21, akawaambia mitume hamjafahamu bado. Maana hawafahamu hili fumbo hili. Wao pia walielewa ni mikate tu ya kukula iliyookwa na wale visamaki. Lakini yeye anasema hamjaelewa. Hawajaelewa kwamba hawajaelewa fumbo lililo hapa. Amen, amen, amen. Apewe sifa Yeshua. Yeshua ndiye Mungu tu. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna mwingine tena
Kama Baba wa mbinguni hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni, nani kama wewe? Hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni hakuna mwingine tena. Kama Baba wa Mungu wa mbinguni hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Mapepo yanakufa, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Kama Baba wachawi wanakufa, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa Yesu ndiye Mungu, hakuna mwingine tena kama Baba wa hakuna kama Yeshua. Hilo jina litawakomboa mamilioni mabilioni ya binadamu, maana watapokea majibu kwa Baba aketie ndani yangu. Atawajibu kama mapenzi yake yalivyo, ili mimi nitukuzwe ndani yake, naye apate kutukuzwa ndani yangu, nasi tupate kupata ule utukufu tuliokuwa nao mimi pamoja naye kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu wa sasa. Rabi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni, ukikula chakula cha duniani utapata nguvu za kutembea duniani, si ndio? Chakula cha duniani kinaupa mwili nguvu, sio roho. Ndio maana ukikula mahubiri ya uongo ya manabii wa uongo, utapata kinywa chako ni cha uongo. Yaani kimepata mwili, umepata nguvu. Kope zako zinafumbuka kuwatazama malaya, kuwatazama wanawake wa watu, kuwatazama mabinti na kuwachumbia, maana umekula chakula cha duniani kichafu. Akili yako itakuwa inawaza vitu vya dunia, mali na utajiri, fedha na magari, itawaza maelimu za dunia, itawaza mavitu vya dunia, utukufu na sifa za dunia. Lakini maandiko ya kweli yanasema uweni mwili na tamaa zake. Lakini ninyi wa Kristo wa leo mnahuisha mwili na tamaa zake. You are doing this is a controversy message. The current church is living in a sin of apostasy, falling away from the ancient faith, from the ancient gospel, falling away from the ancient prophecy, from the ancient prophet. Mnaanguko kutoka katika imani ya kweli. You have fallen away from the ancient prophets, from the ancient history, from the ancient salvation. Sasa hivi mnahubiri maruweruwe yenu tu, tamaa ya njaa, waganga njaa, wanataka views za online, wanataka views za YouTube, wanapingana wao kwa wao, yani wana wa ibilisi, maana tamaa zimewajaa. Anaona akiongelea mtu fulani atapata umaarufu, akiinua beef. Sasa hivi kumekuwa na kitu inaitwa beef kiki imeingia kanisani. Lereboseka, mumelaaniwa nini? Kwa nini usifanye kazi? Kusoma sio ngumu. Kweli kusoma sio ngumu. Unaweza ukasoma, ukamaliza, ukagraduate, ukapata kazi. Wacha kusumbua Mungu, atakulaani bure. Kama umeitwa unyamaze, uambiwe umeitiwa nini. Pengine hata umeitwa kuwa muimbaji, umefungua kanisa. Pengine umeitwa kuwa mhubiri, umeanza kukimbia ukiinjilisha. Jua Mungu amekuitia nini. Mzazi akimuita mtoto hawezi kuambia nenda kaniletea kikombe, sufuria, sahani, kijiko, vikombe, vipira, vikambe, sahani za glasi, uniletee sahani zingine, uniletee juice cola, uniletee nyanya, uniletee kitunguu. Hivyo ninyi mnatumanga watoto wenu hivyo? Hapana. Mtoto unamwambia Yusufu njoo. Yusufu anakuja. Nenda kaniletee kitunguu. Sini kitu moja Yusufu ataenda alete. Akishaleta kitunguu, vingine utakaa utumie kitunguu. Ikishamaliza kutumika utasema Yusufu, haya nenda kaniletee sahani 2 pale.
Lakini huwezi ambia Yusufu uniletee kitunguu, uniletee sahani, uniletee kijiko, uniletee nyanya, uniletee sufuria, uniletee mboga, uniletee mwiko, uniletee kiberiti. Hivyo ndio sasa, hiyo ni tamaa ya watu. Lakini sikiliza, haligasa yama. Asante Bwana, asante Mungu. Ataishi milele. Ukitaka kupanda juu, kula chakula kilichoshuka kutoka huko. Chakula cha mbinguni kinakaa kigumu, si wewe ushawahi muona malaika? Hapana. Si wanakaa ukiwaona ni maajabu, hujawahi waona duniani, si ndio? Kwa hiyo injili iliyotoka mbinguni hujawahi kuisikia duniani. Umesikia tu maana ya kufa, lakini hujawahi sikia hii injili duniani. Itakuwa mpya kwenye masikio yako, maana masikio yako ni ya kibinadamu, yamesikiliza vitu vya wanadamu, mahubiri ya wanadamu. Lakini ukisikiliza mahubiri ya mageni yaliyotoka kule mbinguni, utaona ni mageni kabisa. Lakini sasa kutoka hapo, kondoo wangu, imeandikwa, huisikia sauti ya mchungaji, nao humfuata, naye huwalisha. Lakini kondoo asiye wa Mungu akiisikia hivyo ataichukia, maana amezoea kuambiwa utaendesha gari, utanunua pikipiki, utamuoa mke, utaoleka kwenye ndoa yako, utafanyaje, utakuwa na duka. Lakini akiambiwa tubu, maana ulimwengu umefika kikomo, matajiri maskini watalia, lakini walio na Mungu watafurahi, watarukaruka kama ndama mazizini, nao wamngojeao Bwana watapaa kama tai, nao watafurahia katika Mungu. Jiandae, maana kifo kipo mbele. Jiandae, maana kila siku unaisongea kaburi. Jiandae, maana kila siku unapunguza siku moja katika siku za uhai wako. Kila siku unapunguza siku moja. Kila siku unapunguza muda wa kuishi. Jiandae, mbeleni kuna hukumu kati ya uzima wa milele na mauti ya milele. Imeandikwa, tazama mimi nimeweka mbele yenu uzima na mauti. Chagua hivi leo, chagua hivi leo. Kama ni uzima utaishi, kama ni mauti utakufa. Naishuhudia mbingu na nchi, kumbukumbu hivi leo nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Injili kama hiyo huwa inawakera wenye dhambi, inawakera mbuzi, na wanatoka katikati ya kondoo, naye Mungu anawanyakua kondoo. Unyakuo sio vitu vya kitoto, sio vitu vya kitoto, ni kwa ajili ya watakatifu. Unyakuo, dhambi haimuogopi mtu anayevaa manguo marefu. You understand? Salvation is not only for dressing modesty. Watu wanadhani nikivaa nguo refu nitamuona Mungu. Nani amesema? Nguo refu tu ni kwa ajili ya utakatifu wa duniani, mfano wa utakatifu. Nje ni mfano wa utakatifu wa ndani. Lazima usafishe ndani na nje. Unavaa nguo refu wakati moyo wako uko pamoja na Mungu. Hutumii mapambo sawa, husuki nywele sawa, vitu vyote sawa. Lakini je, ukifa utamuona Mungu? Mwili wako utamuona Mungu? Hapana, ni roho. Kwa hiyo acheni kuangania mwili peke yake. Roho ikiwa safi, hii vitu vya nje sio vitu vya kuhubiri. Mwanamke akimjua tu Mungu na rehema zake, utaona asuki. Hata kama hujamhubiria kusuka, akisuka ataumwa na kichwa sana, atavumua. Atasema mimi wasisuki, nikisuka kichwa inaniuma. Ni kwa sababu ameutakasa undani wake. Amefanyika uungu upo ndani yake. Amefanyika mwana wa mtakatifu aliye hai mbinguni. Lakini hata umhubiria usisuke, utapata hajatumia nywele bandia, lakini amezitumia za asili, amezisuka. Utapata hajasuka, lakini hafuniki kichwa. Honda ramasedere basika. Nitakuja kufundisha kitabu cha Wakorintho hicho. Naona watu wanakurupuka. Nikieleza ni tofauti na wao. Biblia imesema mwanamke nywele ndefu ni mavazi. Tena Biblia yenyewe imesema mwanamke afunike kichwa. Kwa hiyo Biblia iko, wengine wanafunika vichwa hawafunui, wengine wanafunua vichwa hawafuniki. Wanadamu na imani za kwao, chakula ambayo ni mana. Nasema basi akawaambia, sikiliza sasa, na chakula nitakachotoa
mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Chakula kimetoka. Chakula kimetoka. Watu wanadhania mwili ni neno la Mungu. Hilo nitakalo litoa kwa ajili ya ulimwengu. Hili neno ambalo nalisoma Marcos, haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yes, si ndio nayahubiri? Hiki ndio chakula, huu ndio mwili ambao anauzungumza, mwili wangu ndio nitautoa. Yeshua. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Hawakuelewa chakula, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha mahubiri haya nayohubiri watu hawatayaelewa. Wengine watasema, mtu huyu atasemaje ni mwana wa Mungu na ni Mungu? Atasemaje mtu huyu ya kwamba Utatu Mtakatifu ni dhambi? Atasemaje mtu huyu ya kwamba uokovu, ubatizo wa maji mengi ni dhambi? Atasemaje mtu huyu kujiita mchungaji, nabii, mwinjilisti, mtume na nani mwingine na mwalimu ni dhambi, na kiongozi wa kanisa ni dhambi? Anasemaje mtu huyu mambo haya? Lakini mimi niko tayari, kwa sababu nimehubiri Biblia nzima, sijahubiri kitu nje. It is the scripture. Na hata nikiwasomea tu nilinganishe Biblia watasema ni ukweli. Watu watasema, awezaje kusema ubatizo wa maji mengi ni dhambi? Awezaje mtu huyu kusema usipojazwa Roho Mtakatifu utaenda jehanamu? Kama uneni kwa lugha utaenda jehanamu. Na uwezi nena pasipo kula chakula. Nguvu inatoka ndani ya chakula ambalo ni neno. Lazima neno ulikule, alafu litoe nguvu. Chakula kimeshuka kutoka mbinguni. Tarajieni nguvu ishuke kutoka mbinguni. Usikwende Roho Mtakatifu asijue mtu akutilie mkono. Ni chakula kishuke kutoka mbinguni, kikujae, ambaye ni roho yangu mimi itakuwa ndani yenu kila mmoja. Haleluya, haleluya. Kwa sababu mimi ndo naenda kuwatawala. Roho wa Mungu yupo ndani ya malaika wote na masarafi. Yeye ndo amekaa kwenye kiti cha enzi. Naye mwana wa Mungu ambaye ni Prince of Peace, a wonderful counselor, the Lord of Lords, everlasting Father, atakaa on the throne kwa kiti cha enzi, lakini roho wake atakuwa ndani ya kila binadamu na viumbe vyote vitakuwa ndani, ili waweze kuyaishi mapenzi yake yeye aketie katika kiti cha enzi. Na mapenzi yake ni ya Baba yake. Maana mimi mapenzi yangu ni mapenzi ya Baba, na yasema yote niliyoambiwa na Baba, na yashuhudia yote niliyoyaona Baba akiyatenda. Kazi nizifanyazo zimetoka kwa Baba yangu, nazo zadhihirisha. Hata injili ninayohubiri nimefundishwa na Baba. Baba amenipa injili hii nikawaambie ninyi. Tajiuliza, Baba yuko wapi? Baba yu ndani yangu. Ukiniona mimi umemwona Baba, maana mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu. Sisi tu umoja, nasi tutaurudia ule utukufu. Nanyi mtanishuhudia mimi katika kiti cha enzi cha Baba yangu, nikitawala mataifa kwa fimbo ya chuma, kama alivyotabiri Yohana, kama alivyotabiri Isaya, na kama alivyotabiri Zekaria. Mondre sandre God. Atakayetaka kusadiki sadiki, asiye sadiki anaweza akawacha. Mungu ni kweli. Mungu ni ukweli. Ukiona ni uongo achana. Ulazimishi. Kwa sababu gani? I can't force anyone to listen to the truth. Kondoo wanaijua sauti, mbuzi waondoke. Ni ukweli. Mimi sijakuja kuipatanisha dunia na Mungu. Nimekuja kuwaeleza mahali, nimekuja kuihukumu dunia. Yeye alikuja kuimwaga damu yake kwa ajili ya dunia. Mimi nimekuja shahidi wa kuwapatanisha mataifa. Hatupaswi kuwa na mwokozi wetu kwamba asulubiwe. Tunapaswa kuunganishwa na wokovu wa Wayahudi. Kumbuka yule aliwafia Wayahudi. Hakuwahi kanyaga Kenya ati anahubiri tubuni dhambi Nakuru kwa kuwa Mungu amefika. Hakukanyaga Tanzania kwamba Mbeya mjini nafaa mtubu, Morogoro nafaa kutubu. Hakukanyaga Kongo akawaambia Brazzaville tubuni. Hakukanyaga Marekani. Hapana, alitembea kula alikostahili na akasulubiwa kwa ajili ya ondole. Maandiko yanasema Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu akatabiri katika roho, akasema kuna mtu mmoja atakayekufa kwa ajili ya taifa hili mwaka huu,
na kwa ajili ya watu wote wamchao Bwana Mungu wetu dunia nzima. Kwa ajili ya taifa hili, sio kwa ajili ya Tanzania, Kenya, lakini kwa ajili ya na watu wote wamchao Bwana Mungu. Ukitaka kujua unabii wa mataifa ni Isaya kuanzia 40 na kitu, yote paka 60. Sasa mimi ndio maana nahubiri mahubiri ya Yesu yenyewe. Mbona nikigusa mtume yote nagusa tu mahali pamoja kwa sababu najua pia mitume walikuwa wanadamu, imani yao haikugusa kamili. Ndio maana umeandikiwa kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko la kwanza. Biblia hii inafaa tu kuinua kilicho ndani yako. Imetosha. Aya, sikiliza hapa chini nasema Wayahudi wakalalamika 54. Basi 53. Basi Yeshua akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Yani msipoula mwili wake, mwili si neno. Yani msipoyashika mafundisho yake mwana wa Adamu na mkainywa damu yake, inamaanisha na mkajazwa na Roho Mtakatifu wake, hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo pengine Mungu akuwe muongo tu. Wewe jiulize, Mungu ni muongo? Hapana. Wewe kanisa unayokwenda, mahubiri unayohubiriwa. Na hapa Mungu amesema usipomsikiliza mwana wa Adamu, usipoula mwili wa mwana wa Adamu, au kusema usipoula mwili wa mahubiri, usipoula mwili wa mwana wa Adamu na ukajazwa na Roho na ukanywa damu yake, hauna uzima ndani yako. Usipoyafuata mahubiri haya ninayofundisha mageni, ukajazwa na Roho Mtakatifu hapa, hauna uzima ndani yako. Hata uombe masaa 10 per day, utaambiwa tu nenda kamuangalie mwana wa Adamu, nenda kamsikilize mwana wa Adamu, utatumwa kwangu. Hakika mbingu sasa hivi ni hivyo. Njia ni moja iendayo uzimani, ni nyembamba na pana peke yake. Hakuna ati njia nyembamba kwa sababu kuna mhubiri Tanzania nyembamba anahubiri ukweli, kuna mhubiri Marekani nyembamba, kuna mhubiri China nyembamba. Njia ni moja nyembamba. Njia ni mbili tu. Usipoifuata ya mwana wa Adamu, unafuata ya kuzimu, ya upotevu. Sio kwamba wenye dhambi, wanywa pombe, wanaokunywa bia, washerati, waongo ndo wataenda tu, Wakristo wataenda jehanamu. Njia ni mbili tu, mahubiri yangu na njia pana. Full stop. Njia ni mbili tu, mahubiri yangu na njia pana. Usipofuata mahubiri yangu, utafuata mahubiri ya mhubiri mwingine muongo. Hiyo ni njia nyembamba ya uongo ambayo mbeleni itakutupa kwa ile kubwa. Na maanisha utaonekana mwanzo una maombi mengi, utaonekana unasoma sana neno, lakini baada ya mwaka, baada ya siku chache utaingia kwa ile kubwa. Maana hii njia nyembamba ikupeleki, you are going nowhere. Hallelujah. Unahitaji ile njia hii nyembamba hii ya kweli. Ni mbili tu. Nasema kwamba lango la kondoo, mimi ndimi. Mwana Adamu akasema mimi ndimi lango la kondoo, wengine ni wevi na wanyang'anyi. Tunajua wevi, mwivi haji ila kuiba, kunyang'anya na kuua. Haya kumaanisha mwizi ni mtu mwenye matendo ya dunia. Kuiba, kunyang'anya na kuua si ni dhambi za dunia. Kwa hiyo mwivi, Biblia inakuita mwivi. Lango ni moja na ni mwana wa Adamu na mahubiri yake. Wengine ni wevi, manabii, mitume na wahubiri, waimbaji, wevi. Kwa hiyo wevi anasema mwivi aje kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hiyo wao wanatenda dhambi, ni wenye dhambi wanaomhubiri Mungu. Kwa hiyo mwenye dhambi akimhubiri Mungu haleti wokovu, bali anasambaza dhambi. Maana kimjazacho ndicho kimtokacho. Sio kwamba kile ambacho amekiweka akilini mwake nitaenda kuhubiri toba na utakatifu, niwaambie warudi nyuma, wasiende njia hiyo, waulize mapito ya mababu, warudi. Kikujazacho katika roho. Mnaweza muona duniani anasema tubuni dhambi, repent. Kumbe kinachomtoka ni ushoga, ufidhuli, ufisadi, uongo, uuaji, uharibifu.
Ndio kinamtoka katika roho, mnaona anamwaga maji chafu juu ya watu. Lakini kwenye mwili anawaambia tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Ni mlevi, anamwaga ulevi, uasherati juu yenu. Iweni makini. Ora na hemesedere basika la my God. Masia, haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Sikiliza. Msipoula hamna uzima. Kwa hiyo huna uzima kama hujala. Basi nasikia amanza na nini? Let us look at the chronological order of eating the body of Christ. Tuangalie the chronological order ya kukula huu mwili na kunywa damu. Hajasema yoyote atakaye kunywa damu yangu na kula mwili atakuwa na uzima. Amesema yeyote aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Glory to God. Na kuinywa damu yangu. Ina maana lazima ule mwili kwanza ndo ukunywe damu. Bila kula mwili hauwezi ukanywa damu. Damu ni Roho Mtakatifu. Inamaanisha lazima neno la Mungu likujae kwanza, uishi maandiko matakatifu, ndio Roho Mtakatifu akuje. Hauwezi anza vice versa venye watu wanataka. Mtu anataka aokoke tu, leo ameomba asante Bwana Mungu wangu, Mungu wangu, na kesho anaanza haleluya oraba lidre sedre masia lori brimaila italaidreka. Watu wanataka tu hivyo. Mungu hana vitu kama hivyo. Mungu aishi mahali pachafu. Pengine sema uende kwa kanisa ya uongo, ukae kidogo uzini. Ukae kidogo uzini, shetani afurahie sana na uzinifu wako. Na siku moja unaomba kanisani, I thank you Lord. Utaanza kama maombi ya Mafarisayo ndio wanaomba kwa kizungu. I thank you Lord, my God, my Father, be glorified my Father. Shandere mandara bobo ribaganda ribazeria makakakakaka. Utaanza vitu hivyo. Robogondo sijui mavitu gani. Utaanza hizo lugha za kuzimu. Lakini za kweli kuomba tu Mungu. Ni kungangana tu kuishi maandiko. Sio lugha, kuishi maandiko. Ukingangana kuishi maandiko, siku moja unapiga magoti. Baba na kutitiri hisi. Na ndo unaanza tu. Kuna mwingine ataanza tu haleluya Bwana. Utaanza tu ni kuona tu ujasiri unapanda, lakini utaanza kuona unasisimka kwa sababu ya Injili. Ujasiri unapanda. Asante Bwana, asante Mungu, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Unapanda, tutasema haleluya hivyo polepole unajazwa. Hatujazwi kuonekana, wala hatujazwi kuonekana sisi ndio tumeokoka twanena. Never. Biblia ndio misingi ya wokovu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Umeona umeahidiwa kwamba utafufuliwa siku ya mwisho. Kufufuliwa ni nini? Kumaanisha utajazwa na Roho Mtakatifu na utaenda mbinguni. Ukiula mwili na kuinywa damu, lazima uanze na mwili. Si umeona chronological order of the Bible? Kula mwili alafu unywe damu. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno. Kwa hiyo anawaambia kimafumbo, chakula cha kweli kwamba mwili wangu ndio neno la Mungu na damu yangu ni Roho Mtakatifu wa kweli. Nasema mkiyashika maagizo yangu, nami nitamuomba Baba atawapeni Roho wa kweli atakayekaa nanyi milele. Umesikia Roho wa kweli hapa? Chakula na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yes. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Umesikia? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu. Utakaje ndani ya Mungu? Neno lake, maandiko yanasema ninyi mkikaa ndani yangu nami nikae ndani yenu, neno langu nami nikae ndani yenu. Neno langu likae, ninyi mkikaa ndani yangu nami nikae ndani yenu,
kama vile tawi lisivyoweza kukaa bila mzabibu, nalo tawi lisipozaa litatolewa. Lisipozaa, yani kumaanisha haya maandiko yakikujaa vizuri na ukae ndani ya kuyasikiliza na huoni matokeo. Huoni matokeo. Na maisha uokovu usio na matokeo ni dhambi. Huoni matokeo wala hutendi uokovu. Huoni matokeo wala hutendi uokovu. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba utakatwa, wewe ni tawi lisilozaa. Utakatwa, yani kumaanisha Mungu anapanga jinsi ya kukufukuza mbele zake. Ukiusikia tu mahubiri hautendi. Unasikia tu mahubiri hakuna ubadilishi, tabia zako bado hazijaonekana hata kamoja kamebadilika. Inamaanisha Mungu anapanga atakavyo kufukuza mbele zake milele. Nasema kwamba hukaa ndani yangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu hukaa ndani yangu. Yaani ukitaka ujazwe na Roho Mtakatifu na neno la Mungu likukae, kaa ndani yake, kaa kwa kumsikiliza. Kaa kwa kusikiliza neno lake na kumfikiria na kumtafakari kila wakati Mungu wako. Nasema kwamba nami ukaa ndani yake, naye atakaa ndani yako kama neno la uzima na pia Roho Mtakatifu. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Chronological order. The Bible is like this. Mimi ni ndani ya Baba, akanipa uhai. Yani ni Baba ni roho iketie ndani yangu. My spirit is the Father. My soul is the Father. Hallelujah, glory. Ndiye Baba. Mwili huu ndiye nauita mwana. Wewe, your spirit must be my spirit. Kwa hiyo kwa mimi kuwa na roho wa Baba ndani yangu, niko ndani ya Baba. Nimekuwa hai kwa roho wa Baba aliye ndani yangu. Ninyi mtakuwa hai kwa roho wangu aliye ndani yenu. Ndio maana unasema mimi ni hai katika Baba, nanyi mkikaa ndani yangu mtakuwa hai katika mimi. Ndio manake. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Kwa hiyo hakuna vitu maruerue yoyote, makolokolo yoyote, hakuna vitu vyovyote. Hakuna mikono ya mitume na manabii wa aina yoyote itakayo kupeleka mbinguni. Hakuna kanisa wala jengo wala maombi wala mahubiri aina yoyote itakayo kupeleka mbinguni. Ila ukiula tu mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hiyo ndio njia ya mbinguni. Hiyo ndio vitu viwili vitakupeleka mbinguni. Roho yake itakusaidia kuwa hai katika safari ya kwenda mbinguni. Roho yake itakusaidia kumsikiliza akwambiapo ongeza bidii, usikate tamaa, utamsikiliza. Oh, Masia glory. Roho yake itakusaidia sana kusikiliza na kutia bidii katika safari ya mbinguni. Chakula kitakupa nguvu mpya, neema mpya, kiumbe kipya atembeao kwa wepesi. Maandiko yanasema hamtaenda kwa haraka wala kwa kukimbia, maana Bwana Mungu wa Israeli atawatangulia. Niliposti hicho kitabu, atawatangulia mbele na nyuma yenu atawalinda. Kwa hiyo Mungu atatulinda, atatutangulia mbele. Ndio maana mimi niliwaambia katika klipu zilizopita ya kwamba pia mimi naitembea hiyo safari. Sio mhubiri nayo kuhubiria utembe. Mimi ndio kimbelembele. Mimi ndio kimbelembele wenu. Niko mbele. Natembea sasa, ninyi ni kuangalia tu nyayo zangu na kukanyaga tukivuka milima na mabonde. Ile njia maandiko nasema sio nyembamba tu, imesonga. Imesonga. Sio nyembamba tu, bali imesonga. Hallelujah. Rekete memese dedebesa.
Sio nyembamba tu imesonga, inamaanisha ina milima na mabonde, ina ugumu fulani, ina miba. Miba ni maneno ya watu. Watu watasema umepotea, wewe uko kwa cult, wewe ina miba na vitu vyovyote, ina milima na mabonde. Kuna wakati maisha yako yanakuwa kwamba mbele yaonekani, yanakuwa kwamba yani Mungu ni kama Mungu amenyamaza sana, lakini kunafika mahali yanakuwa mteremko hivyo, tunakwenda hivyo. Lakini mimi natembea pia mimi, ninyi mnanifuata nyuma, tunakwenda. Lakini maandiko yanasema Mungu ametutangulia mbele, hatutakwenda kwa kukimbia wala kwa haraka, maana tujapokuwa wajinga tutapotea. Ile njia nyembamba ile ya Isaya, utakatifu ya watakatifu. Kwa hiyo pale mbele tumetanguliwa na Mungu, nyuma tumelindwa, lakini tupo katikati. Hapa katikati tumejawa na Roho Mtakatifu. Hasa niwaulize, kutanguliwa na Mungu ni nini? Watu watadhani Mungu atakuja kama wingu. Mbele umetanguliwa na mwana wa Adamu wa Nazareti, nyuma ni mimi niko. Mtu akienda kuchunga ng'ombe vizuri huwa atangulii mbele. Akienda kuchunga kondoo, watu ambao mmechunga kondoo, wewe unatangulia wanakufuata, ama wewe unawaeka mbele? Ndio kondoo akitaka kuangalia huko unampiga kidogo anaenda hivi. Hiyo ndio ujaribu sasa. Ukitaka tu kugeukia duniani ati nimepata mabilioni na unapigwa na hasara, unavunjika moyo, hata afadhali Mungu tu, unaendelea. Ukitaka kuangalia kando na kukongoli na kugonga na kafimbo, unarudi. Ukitaka kwenda hivyo unagongwa na kafimbo, unarudi kwa njia. Huyo ndo, yani tunafika mbinguni sio kwamba sisi ni wema sana kuliko wenzetu, lakini kwa sababu tumemsikiliza tu Mungu na tukamtii. Kwa sababu ukienda hivi akukongoli, akukongoli ndio urudi hivi, inamaanisha kwamba angekuacha ungeanguka chini. Ni kwa rehema tu. Ndio maana Paulo anasema mtu yoyote asijisifu, bali tumeokolewa tu kwa neema ya Bwana. Mtu yote asijitape wala kujisifu. Na hiyo safari, wanaokuwa hapa wote wana Roho Mtakatifu. Ili utakaposema kondoo wangu tembeni ninakuja, huyo ni Yesu Kristo. Kondoo ndo ule anaongelea huko. Tunaenda kutembea, tunaanza kutembea, mnaanza kufuata. Mimi niko nyuma kama mlinzi. Ndio maana nashuhudia hivi leo, ningalipo duniani hakuna atakayegusa kanisa langu hata mmoja. Nitaweza kufanya chochote ambacho hata hakikuandikwa kwenye maandiko. Ishara na maajabu ambayo mtaona, lazima nisimpoteze hata mmoja niliyepewa na baba yangu, mpaka nimalize, niondoke, wanyakuliwe. Basi kama mababu alivyokula mana wakafa. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapanaumu. Haya, nimekufundisha chakula, sasa tunaendelea kwanza ni kuendelea na kitabu. Kusema, nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao hali wanafunga, watazimia njiani na baadhi yao wametoka mbali. Yani Mungu akikuacha bila kukulisha neno ambalo utajaza na Roho Mtakatifu, utazimia, yani utaanguka kwenye wokovu. Yani bila hii injili inayohubiri, hata mhubiri atokeze na nguvu za aina gani, ataanguka kwenye wokovu, ataanguka kwa imani. Lakini anasema watazimia na baadhi yao wametoka mbali. Na baadhi yao wametoka mbali. Na baadhi yao wametoka mbali. Inamaanisha kabla uokovu, so umetoka mbali kweli. Kabla ya uokovu umepitia mengi sana. Kabla ya uokovu umetoka mbali. Kwa hiyo safari ambayo umetoka, Mungu hataki uanguke. Mungu anataka uzidi kusonga. Maana kweli umetoka mbali ukimtafuta. Umetoka mbali ukimtaka Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwezo wa Mungu usitirika katika wema wake. Mwanadamu anayeutafuta wema wa Mungu ataupata.
Tafuteni uso wa Mungu sana kuliko mkono wake. Maana uso una mema mengi kuliko mkono. Mkono utakutendea leo, na maanisha maombi yenu muite Mungu. Achaneni na kuitana na mambo mengine mengi tu. Haya, nataka nikusomee kitabu cha Ayubu. Nataka nikusomee kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 28. Ayubu mlango wa 28 mstari wa 28. Maandiko yanasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima. Ufunuo inasema malaika wa kwanza akapita angani, akasema akiwa na injili ya milele, akasema, mcheni Bwana na kuzishika hukumu zake na kuzitenda hukumu zake. Mcheni Bwana na kushika amri zake, maana hukumu wake umefika. Inamaanisha mcheni Bwana. Kumcha Bwana ni kuzishika amri zake na kuyafata maisha ambayo Mungu amekuagiza uwe nayo. Nasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima. Hekima ni nini? Yakobo anasema hekima ya dunia hii. Yakobo anasema hekima ya dunia hii huwa inatenda tabia za dunia, lakini hekima ya mbinguni hutenda utakatifu. Yaani hekima ni Roho Mtakatifu kiufupi. Yaani mwana wa Mungu ni hekima ya Mungu. Sasa sikiliza ninaposema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima. Kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kujitenga na dhambi. Kwa hiyo kumcha Bwana ndiyo roho. Watu wanadhani Roho Mtakatifu ni haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Roho Mtakatifu ni zaidi ya hapo, lakini hicho ndio kitu kikubwa sana kwenye wokovu. Hiyo ni zawadi tu. Lakini nasema kumcha Bwana, yani kuyashika amri za Bwana, huyo ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kuzishika amri za Mungu, huyo ndio Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona muda. Na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kujitenga na uovu ndio ufahamu. Haleluya, haleluya. Kitabu kingine ambacho nitakusomea hapa ndo hichi. Timotheo wa pili 4:3. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Timotheo wa pili 4:3. Narudia hivi vitabu sana nikikuwa na matumaini unaviandika. Usiwacha sa leisure. Hapa hakuna leisure. Leisure nenda katazame wahubiri wanaoongelea wenzao. Hapa tunaokoka. You must write down. 2 Timothy chapter 4 verse 3. The Bible says, ni kwa Kizungu, for the time will come when they will not endure sound doctrines, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having itching ears. Anasema for the time will come. Ni wakati gani? Ni wakati wa mwisho. Yani inasema na wakati wa mwisho, for the time will come when they will not endure sound doctrines. They will not endure sound doctrines, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. Yani wanataka tu kusikiliza. Vitu vya kutrend. Vya kutrend kusikiliza ndo itching ears. Heap of teachers. Yani wana walimu wengi tu wa uongo, walimu wengi. Mwingine anakufundisha ndoa, mwingine kufunika kichwa, mwingine ni kutengeneza nywele. Of teachers. They will not endure sound doctrines. Yani hapa ni kutabiri kwa Mungu. Anasema itakuwa siku za mwisho watu hawatafanya nini? Watu hawatayashika maagizo ya utakatifu. Hawataweza kuendure. Kuendure ni kuvumilia ama kufanya nini? 2 Timothy chapter 4 verse 3. Na kusomea kwa Kiswahili. Isifike siku ya hukumu. Alikuwa anasoma kwa Kizungu, kwa hiyo hatukuelewa.
Lazima muelewe maandiko matakatifu mpate kubarikiwa. Amebarikiwa mchaye Bwana na kuzishika amri zake. 2 Timothy chapter 4 verse 3. 2 Timothy chapter 4 verse 3. The Bible says, lihubiri 2 Timothy Timotheo wa pili 4:3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hiki kitabu kina maana gani? Hebu mtakatifu wa Mungu, tazama tu hizi siku za mwisho uone kama hakijatimia. Maandiko yanasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hiki kitabu kimetimia. Nadhani wewe ni shahidi wangu mzuri sana. Watayakataa mafundisho ya ukweli, si wanayakataa? Na bado hawajayakataa. Hujaona makubwa Biblia ikitimia. Yohana 4:22, kitabu cha mwisho ni Yohana 4:22. Kitabu cha mwisho ni Yohana 4:22. Ye worship, ye know not what. We know what we worship, for salvation is for the Jews. Ninyi hamjui. Ye worship, ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Yani mnaabudu msicho kijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Yeye asiye na neno la Mungu ndani yake akajaza na Roho Mtakatifu anaabudu asichokijua. Lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Tumekiona, tumekishuhudia, kimesema nasi, kimetuhubiria, kimetuamsha tukamwabudu yeye aketie ndani ya hicho kitu. Na ndiye Mungu wa pekee astahiliye kuabudiwa. Imeandikwa mwabudu Mungu peke yake aketie mbinguni, sio aketie duniani. Mungu hajawahi kuketi duniani, lakini anasema duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Yaani pa kukanyaga, inamaanisha yeye hutembelea dunia. Aliitembelea miaka 2000 iliyopita. Akakaa ndani ya tumbo la mwanamke bikira Mariamu akajifungua. Na pia ameitembelea taifa la bara la giza. Alisema katika Isaya ya kwamba Isaya 44:19 ama 45, hapo tu akasema, si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza, yani katika bara la giza. Yani kumaanisha bara la giza lina kitu fulani cha kimungu ambacho wazungu wamejaribu kukificha sana. Ndio maana mimi na wazungu injili zao hapana. Kama mzungu ati injili yangu akwende huko, sitaki hata support yake kwenye huduma. Upumbavu tu. Alafu pia akasema kwenye Isaya 18, akasema mengi sana. Isaya 49 akasema makubwa sana. Kwa hiyo sasa tena ameitembelea dunia baada ya miaka 2000 kupita. Miaka 2000 na baada ya miaka 2000 ikapita kidogo, akaitembelea dunia tena, akauvaa mwili wa mtu mweusi, akaonekana kama mtu mweusi ili aweze kuikomboa dunia. Ila Mungu hana rangi, Mungu hana ndugu, Mungu hana mama, Mungu hana baba kama Biblia ilivyosema. Ila Mungu ameutoa mwili ulio na rangi, mwili ulio na baba, mwili ulio na mama. Yaani vile nimekueleza hivyo, kama hujaelewa una matatizo.
Asanteni sana, upate kubarikiwa. Mungu akupe neema na mema, na libarikiwe jina la Yeshua. Amini umeokolewa, amini utaokolewa. Usiwe na wasiwasi wala mashaka. Niaminini mimi, muamini na Baba, maana mimi na Baba tu mmoja. Yale niyatendayo nimepewa kuyatenda na yeye aliyenipeleka, maana yeye ndiye anayeyatenda ndani yangu, na yafanya Baba anayafanya. Mimi ninakuwa tu like a representative, yani ni mwili tu unaoonekana, lakini kinachofanya mambo hayo yote ni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Amina, amina. Asanteni sana.